Habari zenu wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video ya leo tutajifunza kutengeneza dessert ya custard. Ni nzuri na tamu kwa ajili ya Ramadhani, na karibuni sana. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapopost. Tutaanza kwa kuweka maziwa nusu lita na sukari vijiko viwili. Utayachanganya na utayaacha kiasi cha dakika mbili yachemke kwa moto wa kiasi. Hiyo ni custard, kopo niliotumia. Unaweza kutumia kopo lolote, muhimu iwe custard powder. Na tutaweka katika bakuli kiasi kijiko kimoja na nusu, na tutachanganya na maji. Changanya vizuri, hakikisha madonge ya unga yawe yote yameyayuka. Dakika mbili maziwa yetu kama mnavyoona yameshachemka, na tutaweka zafaran, na si lazima kuweka. Baada hapo utamimina custard ambayo ulikoroga na maji katika maziwa yako, na ukoroge bila kuachia mkono mpaka itakapochanganyika na kuwa nzito kiasi. Kwa sababu ukiachia mkono, kama vile unga ugali, ukiachia mkono itafanya madonge madonge. Utaacha ichemke vile vile kiasi cha dakika mbili mpaka tatu kwa moto wa kiasi. Baada dakika mbili custard yetu iko tayari, na tutaweka katika bakuli liliokuwa safi. Utaifunika na utaiacha iweze kupoa kwa kuiweka katika friji kiasi cha dakika 20. Komamanga, zabibu, vipande vya ndizi. Baada ya dakika 20 custard yetu imeshapoa kama mnavyoiona. Tutaikoroga na tutaweka fruti zetu au matunda yetu ambayo niliyaorodhesha mwanzoni. Unaweza kuweka matunda upendayo wewe, sio lazima uweke sawa na nilivyoweka mimi. Hichi chakula inapendeza kula baada ya kumaliza futari, umesha swali swala ya Isha, ndo unawekea familia yako na mna enjoy. Au siku za kawaida, wakati unaangalia movie, unaweza kufanya katika harusi ya au birthday au kitu chochote, unaweza kufanya katika sehemu ya mkutano. Ni kizuri na kitamu, kinavutia. So baada hapo nimeweka katika vibakuli kama hivyo mnavyoona, na kipo tayari kwa kula. Na kama bado mtu kuweza kula, unaweza kuweka na ukaendelea kuiacha katika friji
na isiharibike. Inaweza kukaa kwa siku tatu. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel yangu, ninatumia jina la Ilham Marshed. Na vile vile usisahau kucomment na kulike pamoja na kushare video hii kama umependa. Na kama una pishi lolote unataka kujifunza, unaweza kucomment chini. Na kama nina uwezo wa kulifanya, nitawafanyia. Na asanteni kwa kuangalia video hii.